ya governor, weka watu ya Embu pamoja. Kwa sababu, hakuna maendeleo inaweza patikana bila sisi kuwa kitu kimo. Uchaguzi uliisha, governor ni moja. Deputy ni moja, senator ni moja, huyu Mundigi ambaye anaonekana. Yeah? Ma MP wako, MCS wako. Sisi tufanye kazi jameni. Tuungane zote, tuongee na sauti moja. Na nikiwa hapa, hebu nirudie vile nimesema. Sisi watu ya Mlima Kenya, Kikuyu, Embu and Meru. Tunaongea lugha gapi? Sisi ni kitu kimo? Na sisi watu ya Gema, watu ya Mlima Kenya, nguvu yetu ni umoja wetu. Na sisi tukiwa kitu kimoja, tukiongea lugha moja, tunakuwa na nguvu katika siasa ya Kenya, katika mambo ya uchumi, katika mambo ya maendeleo. Lakini tukikubali kugawanywa, tuanze kuongea hawa pande hii, wengine pande hii, tutapotea kama jamii. Nyinyi mnajua siku tulikuwa hatujaerevuka, tulikuwa tunagawanya. Tukajipata kwa upinzani nje ya serikali. Mwaka wa 1992, tulikuwa hatujachanuka. Watu ya Nyeri, watu ya Kirinyaga, watu ya Embu, watu ya Meru, watu ya Tharakanithi, na watu ya Laikipia, na watu ya Nyandarwa, tukasimama na mzee Mwai Kibaki. Kweli ya mauongo? Watu ya Murang'a, Kiambu, Nairobi, wakasimama na Kenneth Matiba. Tukashidwa na Moi. Tulishidwa hatu kushindwa. Tukakaa inje mwaka tano. Tukaumia. Mwaka wa 1997, tukarudia hiyo makosa. Hatu kuwa tumerevuka. Sisi pande hii, Nyeri, Embu, Meru, tukakufa na mzee wetu Kibaki. Watu ya huko wengine wakaenda kwa Charity Ngilu, wengine wakapoteza kura yao kwa Matiba, Moi akapitia katikati. Tukaumia miaka ingine tano. Mwaka wa 2002, tukaerevuka. Zote watu ya Mlima Kenya, tukaunga Mwai Kibaki mkono, akapita na kura nzuri. Kweli ama uongo? Tangu siku hiyo, sisi tumekuwa watu wameerevuka. Mwaka wa 2007 tena, tukaungana Mwai Kibaki. 2013 tukaungana Uhuru Kenyatta. 2017 tukaungana Uhuru Kenyatta. 2022 tukaungana William Ruto. Sisi tunataka tukienda hapo mbele, tutamchagua tena William Ruto kama tumeungana kama watu ya Mlima. Niguadwa itu. Juzi nimeona vijana wamepotea, wanatumiwa na watu na maadui ya jamii hii. Wanakuja kugawanya sisi. Oh, ati watu ya Murang'a pande hii, ati watu ya Nyeri pande hii. Oh, hii ni wakati watu ya Kiambu, oh, watu wa Embu. Hiyo ni njia ya kutugawanya. Ndio tukue hatuna nguvu katika siasa ya Kenya. Na mimi nataka kumuambia watu wangu nikiwa kiongozi wenu hapa Mlima. Nitafanya kila juhudi kuhakikisha hakuna kamutu hata moja kanaweza gawanya watu ya Mount Kenya. Tutaongea sauti moja.